Jokata besiku ida na kumana. Ambuye Yesu. Andiye malengarenga. So, nalelo. Muli bize no na tumabuku kwa no aisendi sevantu banze. So, ushitwe asa mula ukamwa munga nchibokolo cha mende chija. Njala ya kuleta leta mambala. Nima kuuza iwe malume. Noti, ukala munga chimuntu chizende zende yo jasitedi kwa. Mwankala msipanga munga di mwantu banze. But njala muimvela. Dani, as you can see, there's no one to cook for me. And I'm very hungry. Please, as you are preparing my food inside there, just give me this drink, I partake of it as well. The maluma usually tell you, my name is Kuzani. The Tufinangu must tell Munga Muntu, I civilized. At what? Civilized. Civilized. Yeah, I have an unfortunate mother. The Tufinangu Maluma, Kalako Muntu, Konkolo, cannot eat your peace, no, Kala, Chani. Ushitajani pa umoyo wako, isetima nyamuka taenda, tazunguru kata chako na mapijo, taenda tadilinga vafana fana, vatidie samu, na tichitika umoyo wato, manje wa mambalo pesika, uchinkezi mpando kwa, no, there's no one at home, uona munga mtu wa sabu ya chiku chukira uko, cha, mungu yanga na avana, why, avana kola, vichitika, yes, you know, Mika festi ni donsemo, shukua na amba kutalo dosa nzo. Ni donsemo cha pepa ngono, kuti uziona, kuti kusewe za nchintu chikuru manengu. Danny, I'm also hungry, please. Just give me, just partake of a drink, please, Danny. Huh? So uyangana vana. No, this one is a vana kola, eh? But kupasa malume, abomination. Sininga kupasa munga. Please, ina makuuza, iwe uzaka nkala mzanga. Deo uzaka leko kamba no, please, chane vizungu zungu, vee machayo. Vakwa mungu ule mvile takono, no andiswa vizungu zungu, chane. Uzaka nkala mzanga ukaleka vizungu, vako vao shiru shiru. Okay, Danny, we'll talk later. Just give me this drink, just partake of it. Danny, you start preparing food there. I'm hungry, Danny, huh? So you want me to be cooking? Pati mambala ni msalula, ndeja wabemba makamba. Cha msalula, ndiei, ufunombo ni salula manje. Kwa iwo upavindu vose, no, give me the drink. Prepare inshani, ine ni kuchitile prepare, mtole mekezeka. People ni kamuenda, wantu wanpasa ulemu, no, vadani wakulu. Iwo mtu kapusu usosi dira tulinkezi, je devu choma hapa. Wina chibuku, chava ntu wakufa chana kamba mdala. Elu, unuza chani. Okay, Danny, we'll talk later, okay. As I said, we'll talk later, please. Let me just partake of it, Danny, please. You're my nephew, Danny, huh? Don't do this. You want me to die, Wanga? Lelo, what is even no nephew? Mamba, okay, that is the so. Apa vintu manja, kufika che straightforward. Ayo, mnyumba mwanga, I found them in my own house. Mwan, ngani wakuru zimbe waenda kuru, mwani ni wafana. Nishifuku wa chake wangena mnyumba mwa. Lelo, diwa change that. Ulari wazi wapwanya tu wangu wake swali. Anuzi. So, meaning you've been doing this all since long? Awe, ewa desa kumesu wewe. Oh, you? You've been bringing this boy in my house. Nda, what's one? What's one? Don't be funny. I'm here so that the law should be implemented. Officer, manje iwe panu panyumba, unkala munga nkomba. Shukwa, vakudia, vangoreta mnyumba, wewe inandiwe, isevene wa nyumba stina, iwe pesika, mtu wauti ungo nkala deri pa mpando, wa ina mbuyo, so, kwika mzimai wina ngumuika hapa, umchila na mbuyo. Okay, then that's not the issue. But as I told you, then there's no one home. Natasha is not yet at home. Your mother is at the market, and you're just, this is your coming. Yeah. And as you can see, I'm very hungry. So just give me this drink, Danny. As you be preparing food inside there, you can also partake of this drink. Yes, Danny. You are my nephew. Kwambila lelo uzangala dikoni. Kwambila lelo ule munifuno zinpasa no. Badani wakurvanga. Sinifuna eja umacha no. Dani uamani chani ni achani. Nisi cha ulekeretu kwambila lelo. Nifuna
ukaniona nafika no ah mister dianolwa kama tuzungu kai chitaziwa no achipasa ule mchimfana chatu no tufpanga panga nizi vanjala kuchana miromo za mbua mungazo shuwa kandoro na, na meno choka mchi mkukumba so chitaso nayo ingo lila lila first tekanya one sip first ifuna umveleko mshemushe mwemvekera avana kola indilila first pangono chatu kwa nizi banjala kuleta leta mambala iwe hapa pe ulili hapa unga dina vili fose hivi ni jayo makamba mtuzungwa fisi uchaya hapa mambala chitaso Sisti unami hata mi empress listen uchoka tabe siku idat na kumana uchoka tabe siku idat na kumana chapo nisiku mbatichiche mtuzende ufuna nisiku mwesa ungo kwa wala kwa wala nisamwa You know, Danny, this is not a respect, okay? I'm your uncle, and you can't give me on this lead, yeah? So, uwameka, nezofuna no kupasa botro yose, kutuka mwaka none, ule mwankala na wankala obedience, ni kupase naka veni, umwena yose. Yes, Danny, I've been submissive, I've been obedient all the time to you, but look the way you're treating me, Danny. Mwete mambala wambo ni mekira, no, you have been shot. Iwe, imwa, imwa, first, imwa, imwa. Danny, just, please, Danny. I would die of hunger, Danny. Nakuza malume. In fact, I'm making a mistake, boy. Nakuza kudala. Mwamu, boy. Mwamu. Uzamu akalu. Pressure free. Vina angunoti uvuta vuta. Good. Yes, good. Now let me get this bottle now, Danny. Please, Danny. Danny. Vintu siwa machai jama lubilo lubilo. Mungo uliku maathletic solo buanyi. Nkutekanya. Unachapo malirewe. Kwe mwini la munga ni nkumba. Mungo ina na fakutia vawa tate vanga. Tekanya. Uzitekanya manenji. Chitazo, mwamu. But okay, anything visa shitika pa umoyo wako saka kondeme, no, Danny, sorry, we know. Chani, na mwamu. What do you na mean? Ah, what do you no. Mean? Ii mwa vindu visa bemushe na mwamu. Not that, no, ampana, nanjinda ula, chani. Mwamu, umwe, nae umvele kwa mushe. Muntu wachiku kunde mwafu nkongkaria na wandu. Loti mambara, mwamu nkari ila imu. Nice one, nice one. Tie nayo chapa. In fact, kasize che konse nakupasa nikako. Tekanya mzangala masiru, tekanyani, tekanyani. But then it sounds as if there is beer inside here. Iwe sure, bottle sure ngambo sounding hapa na sound hapa hiyo. Malume Ozelani, Malume Chipuva. Nanje picha mbeluchi. Nushani noti tumashawali. Mitundo za mowa zechinunga. Ah, mushana alisho topo chaba. Mwana mwishwa mwana nungemisu. Kutunda sinambile paliwa. Oleka po kwa tila kutunda kwa hivyo nipe kutunda. Pamwela. Kutunda na kutunda. Mwachi ukula chupa chupa Atate wako batunda, mwili kishambi. No, atadi batunda. Mitu ndo sinzanga zinifutisa? Kwa mwili.